kotini ni yoluthuru kuna dinga hapo ndipo tumepiga mau hiyo dinga tumetoa tenje hasa niko huku nyuma nangangana na maspika masanse walikuwa naenda kaamu wakanipata unajua ile kubabaika wakati mbe kijana anafanya nini kwa gari ya watu ni Monday morning mimi huyo kaamu osha peleko kotini mimi kotini nina kitu sina kitu ndema nikapere kwa inda inda nilikuwa ile nyumba inaitwa A2 iliko karibu na jikoni nyakati hizo hii gorofa iko imetengenezwa IJ sasa brother akakuja hapo brother marehemu tivo akakuja huko ndema kumtembelea akakuja akaambia mother jo ule jamaa tusipomtoa ni kudedi ya tade sababu vile tumemuona ujamaa labda nikata yuko na pneumonia sasa mother kaenda kachukua UCS wa jogo nikaandikiwa barua fulani sasa wanakuja mother akachota lakini kabla nitoke nikaambo hiyo barua soma understand na usign barua yenyewe ilikuwa imesema nikitoka romande naenda straight to na nikisema ni kama nikionekana tu kidogo mchezo ni kama staki mambo ya chuo rudishwa romande ingekuwa ni wewe ungechagua gani shule ya mandema sili shule sasa si mimi huyo madejo madea shatafuta shule huko Mount Kenya Forest kaja sistake mwingine marehemu amenitafutia shule hiyo shule ilikuwa inaitwa Ndati Secondary School naita Gabus School sababu shule ilikuwa na klasi hili form 1 moja form 2 moja form 3 moja form 1 alafu shule yenyewe iko kando ya Mount Kenya Forest kwa hivyo ma elephant zikitaka kuhepa kuja kula mamei na mamboga kwanza zitapitia kwa shule kwa shule yani kuna baridi nikaingia hiyo shule sasa mimi mwenyewe si nimeona mbele maisha amenipiga hiyo kipigo kichapo kichapo pia mimi naona yenyewe kwetu mimi ndo natupambao nikaenda hiyo chuo nikafanya bidii si nimeingia hiyo chuo Term 1, Form 3. Sasa si, nika shule kadogo, DH natosana kama e-church. Sasa, shule kifungwa, watu wote ukutana kwa DH, number 1, number 2, number 3, anapewa kazawadi ya juu ya bidii. Sasa si, tuko huko nyuma, tunachora, niaje, sababu bado hiyo shule iko mbali na Nyeri. Sasa tunachora vile tutafika Nyeri, tuingie majengo ya Nyeri, tutafute macham, mandom. Alafu sasa tukikalia matu NK, tunakam Nairobi tukiwaairi. Kidogo nikasikia jina yangu imeitwa. Christopher Kamoya Mwangi, nikamwambia umeitwa. Nikaamka, nikasema, nikaambia Hedi. Excuse me sir, there must be a problem. Sapu mimi nimetoka ndema miezi sita mpaka December nilikulia romande mpaka 31 nilitoka January tarehe 3 sasa nimeorganiziwa nimerudi shule alafu tamu ya kwanza inaisha naambiwa ati mimi ndio namba ai nikaona hapa kuna maneno hadi akaniambia pana ni wewe nikaenda nikapewa tu gift sasa ndio nikirudi Nairobi najiangalia naona kumbe pia mimi naweza fanya kitu isipokuwa ni ufalani wa ganae nikataka kuweka kabidi nikaweka bidi nilipofika form 4 mimi ndo nikakuwa student wa kwanza kutoka kwa hiyo shule kwenda University of Nairobi sasa kuna mtu mnoma kunishinda kwetu hakuna mtu ashaenda uni mimi ndio wa kwanza mimi ndio last born mimi ndio naenda uni nimeenda uni sasa kuenda uni nina